kuna disaster. Watoto wetu wanazidi kuzitana. Nataombea ameshika tama. Alituacha tama dali kijana. Je, angekuwa mambo yangekuwa sawa? Ndivyo walivyopanga maulana. Heli mulizo wacha bado tunalipa. Na tumekopa zingine China. Tukajenga reli pia barabara. Zilizo laki watu wakasanya. So tujiangalie. Tuko pabaya leo kuliko jana. Sikio la kufa halisiki dawa. Tuko kwa tuta tunachibizana. E tujiangalie. Tuko pabaya leo kuliko jana. Tusipo ziba ufa tutachenga kuta. Tusakizetu tungani vijana. Askiza, ewa umini kwa matrina pasi kwa bima. Nishoko fungu la kumi sadaka kulia. Kwa maana mbele ya kanisa mheshimiwa. Anakula sakramenti kabla ya raia. Siku za mwisho zimeshawadia. Na revelation inatuambia. Akina Ruto wanachoma picha. Sike mwacha mwakusewa kitu ya kabile. Tuko pabaya ya kuliko jana. Sikia ya kufa halisiki dawa. Tuko kwa tuta tunajibizana. Ya tujiangalie. Tuko pabaya ya kuliko jana. Tusipo ziba ufa tutajenda kuluta. Tusake ganji zibado vijana. Ya pena, ya satu.